papa wa taifa. Papa wa taifa. Na ndio Uhuru Kenyatta, ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na permanent opposition leader, Raila Odinga. Mumetuletea hii BBI. Mumeleta hii BBI kwa wananchi. Ni kweli. Sisi tunajua Raila Odinga ni mtu wa kusumbua sana. Ni mtu wa kusumbua kabisa. Rais mwenyewe amekubali. Amepeana Raila Odinga ile chochote anataka. Akitaka pombe ya Muratina amemupea. Akitaka kuongezewa hani okay. Asali chui yake amemuongezea. Raila akitaka kura maini ya nguruwe Uhuru amemupea. Akitaka shots of Bacardi amemupea. Kila kitu amemupea. PPI amemuletea PPI. Ile itakuwa ni wananchi kuamua. Sasa wananchi wakiamua ndio hivyo. Hii PPI itaangushwa asubuhi na mapema. Hii PPI haiendi pahali. Ikiangushwa usilaumu rais. Amecharibu ya kutosha. Amekufikisha penye umefika. Na mimi nashukuru watu wa Kisumu. Wamefurahia. Watu wa Kisumu, wacharuo sana sana wengi wako brainwashed kwa huyu rais wetu Uhuru Kenyatta ndiye ataachia atasupport Raila Odinga akuwe president. Huyu Raila Uhuru Kenyatta ndiye atafanya Raila Odinga akuwe president wa Jamhuri ya Kenya. Huyu rais Uhuru Kenyatta ndiye ataibia Raila Odinga kura. Huyu Uhuru Kenyatta, wacharuo wanafikiria ati ataiba kura za Bill Samoei Ruto apeane Raila akuwe president. Wapi? Na challenge raisi sasa. Umempea Raila kila kitu. Sasa mupeleke Mount Kenya, sana sana Nyeri. Uone kama unaweza kumuusa huko. Peleka yeye sasa Mount Kenya, sana sana Nyeri, ukause yeye huko. Uuse PPI huko. Ndiyo tutachua kweli nyumbani ni nyumbani. Tuone bila makaribisho utapewa ni kama ya Kisumu. Hakuna kitu ingine. Hii PPI ikiangushwa, urafiki yako, raisi na Uhuru Kenyatta itaisha hivyo. Na hiyo ndiyo itakuwa nzuri. Raila aende pondo once and for all. Umecharibu ya kutosha. Raila ni mtu wa kusumbua. Umekuwa smart. Umemupea kila kitu anataka. Na ndio hivyo. I Cosmo Joy approve this message.